Asante sana. Karibu tena, huu ni wazimu namba 4. Tuko na Sheikh Mohamed hapa bwana, akiendelea kufungua bongo zetu, historia za wazee kama hao, kiachana na hadithi za sungura na fisi, zipo hadithi za moja kwa moja za mtu kabisa wa ukweli. Kwa hiyo tunapata zile historia za kila Mwalimu Nyerere na viongozi wengine kwenye taifa letu hili. Wamepita bwana, wamepita watu bwana, watu wamefariki bwana, watu wamekufa, lakini wameacha legacy. Sasa tujiulize, mimi na yeye tutaacha nini? Sheikh, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa barakatuh. Bariki bwana. Salama. Moja kati ya pitapita zangu, moja kati ya jina ambalo linatajwa sana ni Oscar Kambona. Leo nataka tumzungumzie huyu mwamba. Nyerere wanasema aliwahi kupata kashikashi ya kutaka kupinduliwa. Oscar Kambona naye anahusishwa katika moja ya majaribio. Jamaa ambaye ilibidi atoroke nchi, akasema akaenda kumalizia maisha yake kule Uingereza. Nilipitapita nikaambiwa aliwapokea wale ambao waliteka ndege. Mzee ana mambo mengi sana. Ni kweli Oscar Kambona alitaka kupindua Nyerere ama ilikuwaje? Baada ya mapinduzi, baada ya Maasi, sio mapinduzi, baada ya ile Maasi kutokea, walikuja Uingereza hapa. Mwaka gani kwanza tukumbushe? Mwaka 64, tarehe 20 Januari mwaka 64 ndio ilitokea ile Maasi. Walikuja Uingereza hapa. Wakanyang'anya silaha wale waasi. Na kwa siku tatu Mwalimu alikuwa hajulikani yuko wapi. Afu alikuwa na kwanza hapo, afu tutarudi nyuma. Sawa sawa. Mwalimu na Kambona walikwenda Uingereza. Gazeti la Daily Telegraph likaandika kuwa Kambona ameushika na ule uchochezi wale askari kuzio kitu Tanganyika Raffles kuasi. Sasa wanasema haya, nasemwa wapo kwenye kikao cha serikali. Mwalimu yupo na Kambona yupo kama waziri wa mambo ya nchi za nje. Kambona alilia machozi kabisa. Maana uchungu, kwa nini unamzulia? Je, pia alikuwa waziri wa ulinzi. Wa ulinzi. Wakati Maasi anatokea. Kwa nini unamzulia jambo kubwa kama lile? Kiasi ambacho Mwalimu baada ya kuona ile hali ya Kambona akamwambia Oscar, wewe rudi hotelini ndio kapumzike. Na unajua popote penye neema pakosi hasad. Maadui wa Kambona wanamwambia Mwalimu, nini bwana Mwalimu? Huyu Kambona ndio akawachochea wale askari kuasi. Lakini chitokea ni hivi. Baada ya kuasi, baada ya Maasi kutokea, wale askari wakaja ikulu pale. Na huyu Peter Bwimbo kwenye kitabu hiki, mlinzi mkuu wa Mwalimu Nyerere, ameeleza mkasa huu vizuri sana. Lakini kasoro hii moja. Umwa kumtaja Kambona sehemu yote. Hakumtaja Kambona sehemu yote, na mimi naona si haki. Si haki. Kwa sababu siku ile watu ambao walikuwa ambao hawakujificha ilikuwa Kambona, Job Lusinde na Boki Munanka. Hawa walikuwa wanaonekana. Na Oscar Kambona yeye ndio alikuwa anazungumza na wale waasi kuwatuliza. Na kwa kweli haikuwa kupindua serikali. Ukisoma kitabu hiki cha Mwalimu Nyerere, biography yake hii. Ile siri namba 1 au zote? Zote tatu ukisoma humo. Wanasema kuwa wakati wa askari wako ikulu pale. Kuna mmoja alikuwa na udugu na Lusinde, kijana kutoka leo wanajeshi. Akaenda kwa Job Lusinde akamwambia, sisi bwana hatuna ugomvi na Nyerere kabisa. Lakini sisi tunachotaka, hawa wazungu sisi tumeshapata nchi yetu. Nini unabakia kwenye jeshi letu? Kwa nini waondolewi? Maana kule nani Africanization, kwa nafasi zote zile zitashikwa. Hiyo inanikumbusha mambo ya Afrika Kusini ya.
Makaburu kwa nini waondoki bwana? Vipi unaweka mandela? Lakini makaburu sasa pale ni kwao. Makaburu kimoja hayotoki ende wapi sasa? Ana kwao. Kwao ndio pale, kazaliwa pale. Vizazi na vizazi na vizazi, babu na babu wote mazao. Wale sio nyingine. Lakini hawa ni maofisa wa jeshi la Kiingereza. Sasa na akamnongoneza akamwambia Jimbo Simba, na sisi tunakwambia mkitumia hii kumdhuru Nyerere, sisi tutakuweni nyinyi wote. Na mara kwa mara ninapohadithia hii husema kuwa sasa haelezi kuwa yale maneno yametoka wapi, ni yule kijana fikra yake tu ama wenzake walimwambia kuwa watafarishe mfamiche Jebusine kwa zile kuwa wasisubutu akikengeuka, sikengeuke hawa, ukamwendea kinyume Mwalimu labda utaka kumdhuru, wajue wao watakuwa salama, sisi tu wao wote wale. Sasa Peter Mbwimbwe, Peter Mbwimbwe katika kitabu hiki, mlezi mkuu wa Mwalimu Nyerere, Oscar Kambona hamtaji mahali popote. Na Kambona yeye ndio kwa siku tatu yeye ndio alikuwa anashughulika na wasi wale. Mawaziri wote wamejificha bwana, hawajulikani walipo. Nitakupa kisa kimoja nadhani utakipenda. Mimi nimeandika, sikuandika, nilizungumza kisa hiki. Kuna mtu akakisikia. Kuna mtu mzee Kizwezo, anasema kuwa Mwalimu alijificha nyumbani kwa mzee Kizwezo huko Kiamboni. Lakini huyo Kizwezo hakuna picha, hakuna nyumba yake, hakuna taarifa zozote za Kizwezo. Na wanasema Kizwezo alipo, baada ya mambo kutulia, Mwalimu akamwambia bwana wewe umetustiri wakati wa dhiki. Kuna fadhili nataka kutoa nini? Kufanyia nini? Kizwezo akasema ninunulie baskeli. Sasa mimi nikaandika nikasema, lakini ni jambo mbona halikai vizuri. Mwalimu hawezi kumnunulia baskeli. Hata kama alisema usitaki nyumba taka baskeli, angempa hiyo baskeli na nyumba kijenga. Sasa kuna mtu akaniandikia mimi. Kaniandikia na nayo maandishi yake, kaniandikia vizuri sana. Akasema mimi mzee Kizozi namjua vizuri, si yeye mpaka watoto wake. Na wengi washitangulia mbele ya haki. Asema mzee Kizwezi alikuwa na uwezo kujenga nyumba nzuri, na hapo alipokuwa nakaa alikuwa anaishi kwa nyumba nzuri. Kwa hiyo hata alipokuja hilo swali la kujengewa yeye hakutaka. Na nasikia alimwambia Mwalimu, sawa leo nasema kwa wewe mjige mimi kwa sababu ulikaa nyumbani kwangu nimekustiri. Wangekukuta hapa wale wakakuua, nani angenipa? Kwa sababu mimi niko na fikra nyingine, kwa sababu katika yale maasi dosa Aziz, mimi nizungumza naye nyumbani kwake Mlandizi, tena mbele ya Alsex. Akaniambia kuwa mimi siku ya maasi mimi nimetoka hapa kwenda Ikulu kumtafuta Mwalimu Nyerere, na nimekwenda nimechukua bunduki yangu. Ina mwenye kanitajia kusema hivi, ilikuwa 5 repeater, yeye inapiga risasi 5 kwa mpigo. Mimi nimezungumza na mzee Kitona Kondo. Mbwimbwe anasema Mwalimu alimtolea kwa mlango wa nyuma wa Ikulu, mlango ule ambao sasa hivi ni barabara ya Obama ile. Ile ndo mbele bahari, anasema ni mtu tulimtolea pale, tukamgiza ndani ya pantoni, tukaenda naye kwa mzee Kizuri. Kigamboni. Ndo mzee Kitona Kondo, yule Kitona Kondo yeye alikuwa ndo msaidizi wa Kambona wakati ule. Kitona Kondo na alikuwa kwa kituo cha koloni, alikuwa special branch. Wakati huru ndio amechukuliwa katika usalama wa taifa. Mzee Kitona Kondo kaniambia mimi uso kwa macho, asema Nyerere tulimtoa sisi Ikulu kwa kutumia gari la taka. Mimi nikamuuliza mzee Kondo, nikutaje nitakapoandika habari hizo, wakati ndo nafanya utafiti kwa kitabu cha Abusaidi, nikutaje kwa wewe? Akasema nitajwa na tatizo, na ukifungua kitabu cha Abusaidi kipo hapa hiki, utakuta ndani humo nimeeleza kuwa Mwalimu Nyerere alitolewa Ikulu kupitia gari la taka. Gari la taka.
na kitabu kimetoka Mwalimu yuhai, Mzee Kondo yuhai, na Mzee Kondo hakunambia kama Muhammad umesema maneno ambayo sikukwambia. Na nalaiti ningethubutu mimi kusema kitu ambacho hakusema, si mtu wa kunichelea. Makimi ni mwanae tu, Mzee Kondo mimi ni mtoto wake tu. Angeniambia. Lakini atakuletea hii ya dosa, ndo mimi ilinigusa sana. Kiasi ambacho, nikasema au Mwalimu alikwenda kujificha nyumbani kwa dosa. Siku moja nafanya mazungumzo na Mwajame, Dosa Azizi, binti yake Dosa. Yeye ni mkubwa kidogo kwangu mimi. Mwajame ananihadithia, yana kagambona. Nikwenda pale, tetu kutoshamaliza mazungumzo yetu, tumekaa tu tumebarizi, mtu na kakake, tunazungumza mambo ya kawaida. Akasema Muhammad, sisi ardhi yetu nyingi sana imechukuliwa baada ya baba kufa. Na kinachosikitisha, watu ambao wamechukua ardhi ile bila kutulipa chochote sisi ni watu ambao wako ndani ya serikali, ndani ya chama. Hata siku moja nilumia, ananiambia bimoja yangu, anasema tena na mfanyakazi wetu mmoja au nyuma, siku za nyuma, anaambia damu jamu, una habari? Sina habari. Anasema lile shamba lenu la kule mahali fulani kule Rufu kwa limechukuliwa. Silioni tena, na lile shamba lile kuna kitu mle ndani kwenye shamba lile muhimu, sijui kama unajua. Unajua kama Mzee Dosa alijenga handaki pale? Bimojame kastuka, sema handaki? Sema kuna handaki pale alijenga babako. Na la handaki mwenye Dosa nasema walijenga wakati ule wanapigania uhuru. Kumwambia Nyerere, bwana Waingereza si watu wa kuamini. Naweza kageuka. Wanaweza kugeuka kufanya kama kumfanya Kenyatta. Sasa sisi hatuwezi kuliruhusu hili. Tukipata hisia tu kuwa hauko salama, sisi tutakuficha mahali. Na sio kukuficha, tunakuficha tufanye mpango wa kuondoa. Tuendeleze mapambano huko kwa nje. Akasema akajenga handaki. Lipo kwenye shamba lenu. Sasa ananihadithia mmoja. Asema siku ile tarehe 20 napotokea maasi yale, asubuhi asema baba kaja hapa Dosa. Kaja na mkewe kitu binadla. Kwa mama half-cast kaja. Anamwambia mama. Umemtaja mama half-cast, alikuwa mama wa kwenda nini? Alikuwa mama mzuri sana. Hao walikuwa madada watatu, wote walikuwa nzuri. Sawa. Mmoja ndio aliona hapa sikes. Subiri kidogo, anataka kubadilisha betri. Sawa. Okay. Ndiyo, ulikuwa unauliza umemtaja yule mama, unasema alikuwa ni mama wa kwenda? Binagla. Binagla Steina. Wana huyo alikuwa walikuwa madada watatu wazuri sana. Mmoja utaona tu leo mmoja kaolewa na Basics. Huyo akitwa Tahia. Mwingine akaole. Ama alikuwa ni kaka yake ama basi ndio wa mwisho Abdul. Okay. Mwingine aliolewa na Dosa Azizi. Mwingine aliolewa na Abdul Wahab Abbas, kijana Kiarabu. Hawa Dar es Salaam ile kulikuwa na vijana wawili wa Dar es Salaam walikuwa na Mercedes Benz, wanaendesha Mercedes Benz enzi hizo. Benzi moja ilikuwa la Abdul Wahab Abbas. Hawa familia yao walikuwa na biashara kubwa sana ya maziwa Dar. Watu wa kujiweza. Na benzi lingine liko la Abu Sais. Sasa utaona kuwa hao kuwa walikuwa na sifa nzuri na kuolewa na watu wenye wenye pesa. Wa enjoy. Kaja na mke wa nyumbani Binagla. Anamwambia mama, mimi namwacha Nagla hapa, mimi nakwenda zangu kumtafuta Mwalimu. Usikuwa yeye Nyerere kwa alikumwita Kambarage. Alinambia sema baba, siku zote Nyerere hakuwa namuita Nyerere yake mtakama. Sema mimi namfuta Kambarage. Mama anamwambia Dosa, leo sio siku ya kutembea. Kapa, sema nacho tuko kwa sina habari Nyerere kwa rafiki yangu, siwezi mimi nakwenda kumtafuta Nyerere. Unamtafuta, sema mimi najua mimi mwenyewe. Na mkewe akasema mimi hapa sikai. Kama kunipeleka nipeleke nikakwetu. Yule bibi mkubwa alikuwa na kamta wa Likoma na Uhuru.
nyumba kifahamu. Basi njia nzima kuna road blocks hizi. Lakini siku zile watu wana heshima zao. Wakichungulia ndani Land Rover kwa Land Rover, wakimwona mzee Dosa, wanambia ah, mzee Dosa huyo anapita. Na mzee Dosa anahadithia, anasema road block ya mwisho alikuta Msimbazi na Uhuru. Anakata kushoto na anaingia kwa mkeo pale. Chungulia ah, mzee Dosa huyo akapita. Sasa mama ana hofu. Kwa sababu hapo nyumbani wanazungumza mtoni kwa Zizi Ali. Nyumba ya kwanza ya Mwafrika ya vigae na vioo. Paka leo kutizama utajua kama Dosa alikuwa na pesa kiasi gani. Yaani babake Zizi Ali. Basi anasema usiku bwana. Mzee Dosa anakuja nyumbani, anarudi baba anarudi nyumbani. Kitu cha kwanza mama anamuuliza. Dosa, Nyerere yu salama? Naona kambarage. Umemuona? Anaonye kwa salama. Umemuona? Mimi mama nishakwambia Nyerere yuko salama, usio na wasiwasi. Kwa sababu wakati ule siku za mwanzo uhuru miaka 60, Silvanus Olympio aliuliwa na wanajeshi. Na ikawasema yasije akamtokea Nyerere yale ya Silvanus Olympio. Wana hofu ile. Sasa mimi nikawa nasema hii habari ya kujificha kwa Nyerere na habari ya mzee Sultani Kizwezwe hakuna mtu anayeeleza vizuri, hakuna picha yani, hakuna picha kabayeko kwenye andaki kule ama Kamboni. Sasa huyo bwana ndo akaniandikia mimi nayo, akaniambia bwana mimi naona wajua vizuri Kizwezwe alikuwepo, hiyo nyumba ipo na watu wake nikiwajua, na Mwalimu Nyerere alikaa pale Jabodi. Lakini kwa nini limekuwa jambo la siri kiasi hicho kuwa anasema mtu ambaye ni mimi tu nikumwamini ama kutomwamini? Sasa Kambona mpaka inatulizwa yale maasi, Kambona nyota yake ikapanda juu sana. Okay. Na Mwalimu kidogo nyota yake ilishuka. Wa Mwalimu kumbe anawezekana. Sasa tamwambia kitu kingine, huwezi kuamini. Wala Mwenyezi Mungu anasema yake. Mimi nakumbuka wakati ule maasi. Kwa hiyo wakati maasi nani alikuwa rais? Nani aliongoza nchi hapo? Kambona ndo alikuwa, unaweza kusema Kambona ndo alikuwa ndo Kambona ndo kimsikiliza. Makere kwenye redio unamsikiliza Kambona, Nyerere watu hawajui kwa wapi. Hawajui. Kwa hiyo ni kama Kambona aliwahi kuiongoza hii nchi. Aliongoza. Katika hali ngumu sana. Kwa siku ngapi? Ndio maana alilia siku tatu. Ndio maana alilia alipomwambia kwa yeye kama ndio akawashawishi wale. Na watu wabaya sema bwana yeye woga wake tungechukua serikali siku lake tanga chukua serikali. Ni kweli angetaka kuchukua serikali. Angeweza kuchukua serikali. Tafsiri ingebadilika. Angeweza kuchukua serikali. Lakini huwezi kujua kingetokea nini. Huwezi kujua kingetokea nini. Na ndio maana alilia kuambiwa kuwa bwana unamtu Mwalimu na siku baba ishiwe kwa hiyo Kambona ndio kenda kuwachukua chochea wale waasi wale. Ile muuma ile. Ndio uwezo kwa samadui. Sasa basi Mwalimu nyota yake ikashuka. Akamtoa Kambona waziri wa ulinzi, akawa waziri wa mambo ya nje, akamtoa waziri wa mambo ya nje. Akawa waziri wa serikali za mitaa. Nasikia ofisi ile Kambona kuingia wala kuapishwa. Sanganda. Alichukia sana Kambona ile. Na alikaa sazimio la Arusha. Tena hiyo ikawa balaa kubwa. Maana sazimio la Arusha bwana lileta mitazamo tofauti. Sana. Si kutokuja kupiga hiyo sazimio la Arusha. Unajua unakumbukumbu nalo mzee wangu. Utakuja kuchapa hiyo siku. Nitakupa pesa kimoja. Katika nyumba ambazo zilitaifishwa mwaka wa 71. Alisekisa jenga nyumba, mpaka leo ipo, mnajua nyumba. Mbezi beach kule. Bahari ile nyumba yake ya. Na kuna mtaa kule unaitwa mtaa wa Alisekisa. Siku ile alipopata taarifa kwa nyumba, ile nyumba alikuwa amewapangisha wazungu. Kupata habari kama ile nyumba imechukuliwa, imetaifishwa. Sema mambo ya zimio la Arusha, alihamaki rudisha vitu kwa wananchi, alihamaki mwisho wa kuhamaki.
aliamaki mwisho kwa amani. Gerele huyu huyu tulomweka mwisho kwa amani. Maki ni kitu ambacho hakutaka. Maki yeye siku zote ilikuwa ni biashara. Alikuwa shuliki na mambo ya siasa. Maki baada huko kupatikana yeye tena ndo akawa amezama. Lakini na pale ndo unaweza kuona walipoachana njia na mwalimu kwa mwalimu hakupenda kuingiza nguvu yake kusaidia watu. Unaweza kusema kujinemesha. Makia Nyerere yani yeye bwanalo alikuwa na partner wake mzungu anaitwa Peter Colmo. Huyo mtu mimi namjua vizuri, nimemjua Peter Colmo kutoka utoto wangu mimi. Ah. Sawa mzee wangu. Kwa hiyo kumbe Kambona aliwahi kuongoza hii nchi, bado visa vya bwana Sachs vinaingia sana kwenye maisha ya Nyerere. Huwezi kulipa sana. Lakini ile nyumba alimrudishia. Lakini akachukua nyumba nyingine ilikuwa ofisi yake. Ilikuwa iko mtaa wa Lindi mwisho kabisa kama unakwenda Nkrumah. Nyuma yake au nasuka mbele yake kulikuwa na International Hotel. Kulikuwa hotel kubwa. Mimi ofisi hii nilikuwa nakwenda pale na babangu. Na ndo marango kwanza mimi naona air condition. Niliona kwenye ofisi bwana Ali. Na nikaona zile reel to reel tape decks zile. Na alikuwa akipiga muziki mzuri wakati pale ile usiku. Sasa hapo ndo alimtia wazimu na Ebia. Hayo mambo hayo heavy sex. Ndio maana alikuwa alipona ile mambo yale. Sisi sote kwa njia moja nyingine tuliathirika na ile lifestyle ya wazee wetu. Tuliathirika. Imezima. Yangu mimi. Chaje. Chaje imeisha. Subitu wakati tunamalizia hapo. Sihame kabisa. Yangu. Ehe, unasema sisi sote tuko tunaathirika na lifestyle ya wazee. Wazee mnake ni kwa wazee walikuwa Waingereza waliwaathiri sana. Mavazi. Sote tuliathirika. Ebi, mtoto mdogo anajua kupiga gita. Mimi Ebi kanifundisha gita Ebi. Kwa sababu mambo ya music alikuwa ndani nyumbani kwa. Kwa hiyo si yeye tuseme yeye alikwenda mbali zaidi. Maana Ebi kapiga muziki kama professional, alikuwa anapaka Nairobi Mombasa akipiga muziki afu karudi. Na ameathirika sana maisha yake yote. Na ndio kama ambukize na mwanae Duli. Duli, yeah. Sasa tumalize kwenye Kambona. Alisusa kabisa na ile kwenda kule aliondoka kwa kisingizio kuwa anaumwa na kuna kujitibia kwani alikuwa anatoroka. Watu wengine wanasema kuwa watu salamu walijua kama anaondoka na alimwambia mwalimu akasema cheni yeye anataka kumzuia. Wengine wanasema maana hawezi kupata, lakini wanasema kuna uvumi huo tetesi kuwa mwache anaondoke na akaondoka. Sawa mzangu. Shukrani sana. Asante sana. Asante bwana. Sawa. Endelea hapo kutufuatilia Ganga na Info Channel. Subscribe tupate wafuasi wengi zaidi ili mambo ya mazuri. Hili ni jumba la maarifa na huu ni wazimu. Asante bwana.